Wagalizi watukufu wahe sheli bru de Komor tasi jema ndorumbushire au nehena mahala ni kaunga mjurao letasi lahe mfumbili ni wafikio tarehe 11 ya mwezi wa uti karjurao haruma mji mtukufu wa tije ha udunga lejeleyo lahe mwana nyasi mwanzani watu lila si Mahmoud ikao wendo na uhele ya lejene ya shuli ya hae shuli kao wendo ya wagari ya mbumshahe amina tambikao kao kaza umharuma ya wongari mpara waoni umfuma unu hawe njihani mnunge ya sheni brute komoor ya shibabi ya kulturi ya hensi hatum ya shibabi ye shughuli ya mwana nyasi bila si Mahmoud yabo mjeni kwa kwa zenu kwa zi wakalisi watukufu wa he sheli brude komoro arturao harumao mji mtukufu wa zahani la tije haudunga lecheleo la he shuhuli ya he mwana nyasi mbilasi Mahmoud ukao wendo na wele shuhuli ya he leo shuhuli kao mbifani ndaina mwana mshuhatu aminata mbika Jengo hilo ni kazi. Abotsi aliabo ejeleyo ngapenda na kujia tiani. Kanzer munisheni kana maleli Ramadan. Arjumrao haruma umji mtuko kwa zahani la tije haruma ya itanraya. Lizi watukufu wa heshima kwa Komor amani hadi Ramadhani ngatumrao harmoni mtukufu wa zahani la tije au dunga lecheleyo lahe mwananyasi alharus mwananyasi mlinda si Mahmoud ikao wendo na ukaza umharuma wa hahe
shughuli kawo bifanywa daina binti al-Harus aminata mrikao Organisé à Toko, son année de Ramadan, la Toura au Harmon de Toko, la Zahari, la Tsidjim. Djele, au Marsus, la Hé, Wananyasi, Nzenuatu, au Milas et Mahmoud, Kao, Wendo, Nao, Triantiani, et Shulia, et Rahou, le Tarhia, le Oyo, Afrique, le 11 août 2024. Thank you.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kabla ya hadithi shari antiwana Luhishaliza nukaya Enfumsa nijau Gardio kane hauli Enfum nijau Gardio kane hauli Yahe mufti wa hatu Alhabibi Umar Abwe hauliyo Getuko kana wajeni wenji Narju ujini wani wajeni wenji Unu mjini Wajubla honze huja Na wala wajeni kawande kao Uo huja harma e hauliyo Abwe bidiyo hena mzima dasi Ya hime Hasiba munu wajeni wao Shaka dhalika hautukuza Mufti wa hatika honga rifanyao Gandora njie harumai tarek Yamaha mengo mitanu Arangudo mfariki dunia waha Mungu hamanda iyo yoho shashi Abungu mnyezi ngu ya jambi ya Araka na muyo hata tuka ufanya Yamaha mengo mitanu ya mfariki dunia Wala habidumari Nartaka njibadima Iliri himeri imiliyeze nko izo chawa Shabari fumne ya he haudi Watu kufika ndo wajeni watu korijilia Ikao takriban wanu jana Watu koja hunu Gabajuka conference Ya uonesa Le panzo la al-Habibi Umar izo yafanya Rangu hayatuahe Rangu hunukobor Uja unguja Uja Turki Atomane kaulu ya rilawa honti Weda kathar moti Uwajuzi wahe tarekhi hiyo Mwajuka anza wajewa ronese E al-Habibi Umar Weyaka pohidi Haruma omwishi hae Abwe konferansi hiyo Gejuko fanyi hae mfunta nsabili Uwajeni wao mwajua ronese Ena mekaundo al-Habibi Umar ya Aishi Na zila nungu ikaundo ya zifanya Hawani ya usilamu Na utangaza usilamu Harumwa ya dunia Kwezi Watukufuanga zije kaundo la Tanganyabanu Ritanganyabanu leo Hasibabu Mahamudu wa Ahmad Amlinase wa Mfulana Rijeri fanyi rejeleo la hae Na fenda daho Hamadi na mnika o Dumo mwona Adunga ni mzee wa hae zuki wa hae Shamsunini ni mazimeji wa hae Shanga teleo kabla Rifanyi rejeleo la fenda daho ni hae Jeleo ikawo ni pangwa Nefami ya mkufundi wa mwenye madu nefami ya mbika uwebunu nefami ya mnadiswadihi wa habdala nuwababa walolale na hoilo haujimla na nuwana walolaho na honiho haujimla nuwajoba wahele na hoilo haujimla Nuwana umewahereda huilu Hamjimla
Wandu wao wapapanga. Jeleo ebunia hao waehanti makuni majanabadi na negobisani ya tsohono. Waehanti mfura mbibili na mfule nne na 5 milio izuwaze hanti wafayele jeleo lahi mwana hao Mahmudu Ahmed Abidasi. Emazimeji wadi mikau wakahuja wajushmiji wao uyanduzawe mwanamshuahae wababade fulamne waziri mgobine Dr. Adin Madi akahuja juwe mwanamshuahae habari wababade mkune oriende zikube. Wanawa Kasim Zaki ikao Kasim Zaki emanahi manahangu ajib anuluda ni hunu abungu wajuhu Kasim Zaki wakahuja mshulu ni ahi zetahau wianulau wabajana fule fulamde wadiyalizi mkubila Faisal wa Ahmad Ibrahima Rimjoha Lwatani hakahuja uhahimu na mwanamshuahimu ya nuluao haukaya Ibrahim wa Ahmad Ibrahima uimjo mamona huni hunu ukaimjo wa mkufuta mnjimani abungwe habajana fule wadiyazi ukume. Faisal ya janafuli wadiyazi ukume. Wanawa Afrika mkufundi ya wazayahu la hatu wajuhua fundi mihimano wabajanafule wadiza mbaba hau ya wadiyazi ukume. Habibu wa shofera ya mzaya hula haduze kwema mlaraha hula dahoni mwad bakriya ya lula jana haja na ukula mbe wali ya mzimu gomine wa haduze mbadahi wa nuzao esmele mdoho. Faisal wendia sahabibu akaujua wanu zambabahi wano zao hata na pule wali ya liziwi shirini wali mawamunji ya zivija maendeleyo ya zivimu kubitana hirimu ya hemwana emikatea hao neshe rumba ni maende riyalizi ujana teda huu hewa ni hewa kisipansuri ushuhuda riyalizi ukube wase wa mji riyalizi ujana wafahaya riyalizi ujana hirimu ya hezi kibanda waweche uuma yonu mkati mdede maundansi mashangama mabeja warumishu wa hezi ubuwana mji ya zishiri zirumba ya zi ukumu
Chiri wa juma wanimeni ya zivizita. Chiri wa juma wa hali ya zivizita. Misihiri ya zivizita. Hawli ya habibi ya zivizita. Sadat alawina ya zivizita. Mikati ya majlisi ya zivizita. Bibuso lenye mwalimu ya zivizita. Miraya ya zishirini. Kadimani ya zishira. Mabayazio ya zikume. Misafara ya zishita. Universite ya zishita. Meyamsihiri ya zishira. Kadhi ya zishiri. Chef du village, de la Zizili. Protocole, de la Zizili. Bibliothèque, de la Zizili. Mardini, de la Chiu. Média, de la Zizilanda. Dynamo, de la Zizili. Tijewulanga realizuzili. Ideali realizuzili. Narjijue realizuzili. Msi realizuzili. Fatiha realizuzirao. Atibu realizuzirao. Mosa ya zizidi. Asambote ya shiu. Plasa tuni mwanake zmiku ya zizirabu. Plasa tupaki ya zizitabu. Plasa tupaki. Mabinguni. Jomba mbunu. Stilo ya zizine. Wajua mada pulana. Wakamjua mashuhuli ni huno. Ujarwa mbuni. Wajana fule wa ya zikume. Onji wa mbaba wana mfula mbe na makuni kumi ya tuhole yedula hawa. Onji wa hebwana wana mfula mbe na makuni mbana na tuhole. Shao shuhule utuholwa na makuni mbani ya tuhole. Yazi ukume. Kwezi abasa garfanyao lejeleyo lahele jaliko la Mahmudu Ahmad Abdilasi. Mahmudu Ahmad Abdilasi kao habali hojarani Nefami Mlidase. Nefami Tabibu Mshinda. Nefami Huvar. Nefami Binadi. Kwezi Mahmudu Amri Mbinase habali hojava nukadhalika Nimbaba haezuki wahe Shamsudini wa Ahmad Mbinase. Habali hojabanu nema zimejwahe na kalidi Alfonsi ikangu wakili wabanu ni kemayo. Habali hojabanu ni Ali Muhammadi
moroni wohalo wola mjuhua mlinase omsangadi habani ojabanu ni azali wa ahmad amini habani ojabanu ni agamo omjini bahadi habani ojabanu ni ahmad amdo homa banayi banayi utibia waundu wa baba mazimeji wa mahmudu wa mlinase wanaanya watirilwa ndepita wa katolo wa fungua kamwe kocho karatibali mwabadi ritimfungwe ndilelo na wena ndepite na Ibrahima shari hime hata osijonge mfumbili koloneli na fadi na wanukumadi jeri mfumbule ni mfumbili bado sikujo mfumbwa ni mkoloneli kwezi ya baba hangarjufa yale jeneyo na hili jari kula haa kema yusu inge mekeba kabla kema yoye jajara fanyale jeneyo hili jinalaka lidi mjusa nukaya mahamudu wa mirandase halola haluona hazaya wana waluza kucharani uwajuhuwa emwana wana hamudu hende haluona usiho baada ya haluona usiho mjomba wa hemwana uo Sidna Ali umbabau Sidna Ali hajabu mbae wa hemu emwana hahe haluona o wajua imano nao hababali ya realizio hime kubirandaru ya jea jue mahmudu habari mbayi wahe mwana hao amwe lazima rizande baze hijazo hamba watu Mende ya jaliko riyaziu jama. Mende leyo riyaziu mkubitama. Waze wa mji riyaziu zitama. Wafahaya riyaziu zitama. Sihiri. Hirimia hezi riyaziu zirandama. Maundanti. Riyaziu zitama. Mashangama ya zizi tamu. Mabeja ya zizi tamu. Miraya ya zizi shiri. Zirumba ya zizi kume. Stilori ya zizi ne. Siri wajuma wahale ya zizi tamu. Wanyumeni ya zizi tamu. Sadata la wina ya zizi tamu. Hawli ya al-habibi, riyaziuzi nani. Warubishwa hezi, riyaziuzi rama. Misafara, riyaziuzi tana. Mabayaziyo, riyaziu kune. Universite, riyaziuzi tana. Fatiha, riyaziuzi hili. Mosa, riyaziuzi hili. Kadibani ya zizira. Shwani alimumaka. Kuhuna mabeja. Razi kume. Lokali didi atia. Usivu. Bahani kuhula hinya malibu ya zikume kuhula mda wahana nika ya zikume
kola foma na mji radiziwe zitabu hatibu radiziwe zirada nizemetia radiziwe zirada dinamori radiziwe zitabu omnisport ya madina 50 euros le gymnase gymnase ya omnisport tije ulanga ya zizini Ali Mohamed Moroni Kasim Zaki Jantira Mchache Ideal Yazizi Bibliothèque Yazizi Raf Nusir Yazizi Kavir Yazizi Chef du village Yazizi Nizahatibu Mimbarini Yazizi Protocole Yazizi Bersihili Realship Madini Realship Hassan Bote Realship Zimbakar Swadi Sid Mahmoud Wa Zimbakar Swadi Vesha Jodi Funsoir. Colonel Lauban. C'est d'assez Mohamed Faki. C'est à toi. C'est à toi. Mohamed Saïd. Je vais faire toi une quatrième. Eh, tu vois, Je vais te dire. C'est Dewa Amadi. Kababa Karim. Kababa Karim. Madame Gombi. Abouda Habdana. Mada Hali. Bakara Ahmada, tu vas là. Quoi, j'ai dit, je suis la Kabira, je suis là pour vous joindre à David. Eh, Wadahoniha iliasa habibu, waja wakauti iliasa habibu walo zao ohao, wajana fule waliyanzi ushirini. Ngaho,
Ebasuf, yababu na perdeasi mwiatoba na basa, abugwa mwojo na biya daya mediliwa, asa andai virgio tesome kesho. Reakzifa chena maidi, aboringi papi, chile usamji riazukuna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما وفق بيننا بين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين ndugu ukamilifu wa he lejeleyo la Ah, Armasara ru Sabili wanus Ye Maudi garjufanya lejeleyo La Mohamed Halidi Jean Usabili Wanus. Manu Babo, Rila Venadao ni Rilejabiko. Eyahoa Risome Emajilisi Yamahabud. Ejumare Rilejabiko. Natuamo Fobonsi. Arafin Fumbili, Fumasihu. Rita Emajilisi Yaja. Yajirao ni Fumdana. Samlungu wa ukamilifu wa hele jileo la Mahmudu Mbidase waliho lehedi la emelea ya bo ngari wambao mungu hamande hele maisha ze barnamachi ngardogu ya nizi barnamachi ze shuli ya heinu makati ya jau yayo ya bo apartir ya he ho angalio ya majilisi jeredele nizi mashuli za baki nizi hafla za baki ya bo atapakanda ya bo Sandra Mabiano Cana.